Jisikia kabisa kwamba keki ambayo iko katika Migori ni keki ambayo Mkuri atakula, Mjaluo atakula, Mluhya atakula, kila tuende vizuri tu pamoja. Kwa hivyo tuna support handshake, tuna support ile azimio la umoja katika Kenya hii ili tuweze kusonga mbele kama jamii na tuwezi taka kuachwa nyuma. Kwa hivyo hivyo ndio tunaongea na tumeanza kuongea na tutaendelea kuongea kama jamii ili tuweze kupromote unity katika county ambayo ni ya Migori ili tuweze kupromote rais wa Kenya. Umeona pia tumekuja kumsherekea PS wetu. Sisi tuko na PS moja kama jamii ya Wakuria. Kwa hivyo tumekuja hapa kusherekea yeye kwa sababu mmeona katika ile promotion na nini amepatiwa mamlaka na mamlaka yake yamekuwa expanded. Kwa hivyo PS wetu amekuwa na sisi na amekuwa yeye ni kama msemaji wetu hapa na kwa hivyo tunaendelea kusonga mbele tu tukiheshimiana ili aweze kutouch zile sectors nyingi ambazo haziko. Kwa hivyo sisi kama jamii vile mnatuona hivi tumefurahishwa na tutaendelea kufanya maongezi mengi hapa mbeleni ili tuweze kusonga mbele mahali serikali inaenda na sisi kama jamii ya Wakuria tutakuwa hapa.